rasta. Kwa hiyo tunaanza kurekebisha kwenye flow hapa. Tunaanza kuchimba kwa ajili ya kushusha, kwa maana hapa kwenye sehemu ya kuogea sisi tutashusha, kwa tumeweka maki hiyo. Kwa hiyo ni tunashusha chini ili mtu akioga uweze ku kutakuwa kama unatumbukia hivyo wakati tukua tumeweka hii partition ya glasi. Hii point yetu ya shower mwanzo ilikuwa planned kuwa shower ya surface, lakini sasa tunabadilisha, badala yake tunaiweka ya kuchimbia ukutani ambayo itakuja kuwa kwenye ceiling kule juu. Na water heater, kama unavyojua sisi kwa heater hatuweka nje ya nyumba, tunaweka ndani. Kwa hiyo hapo tuna twist kidogo kuipandisha juu kule ili kioo kiweze kukaa vizuri. Na hii point yetu hapa ni kwa ajili ya decoration, ambayo tumeweka hii point ya umeme, ambapo sasa tunafanya finishing ili kuweka ile tunaita LED ya umeme. Kwa hiyo tutakuwa maandalizi, tukimaliza hii marekebisho yote, sasa hatua inayofuata itakuwa ni hatua ya kufanya tiles. Kwa hiyo endelea kutufuatilia mpaka hatua ya mwisho ya kazi hii hapa. Karibu tena kwenye kazi yetu ya bathroom hii, tumeidesign tangu mwanzo na sasa tunaendelea. Kwa hiyo hatua iliyofikia ni kwa ajili ya kufanya kazi ya tiles sasa. Kwa hiyo kama unakumbuka tulipofanya kazi ya plumbing mwanzo, hapa kulikuwa tu na shower tu ya kawaida ambayo ilikuwa ya nje. Lakini sasa tumebadilisha, badala yake tumeweka shower ya kuchimbia ukutani. Kwa hiyo tumeshafanya marekebisho na shower tumeshaifukia ukutani. Kumbuka pia kwenye floor. Floor yetu sisi ya bafuni hapa ilikuwa moja kwa moja level moja mpaka huku kwenye sehemu ya kuogea. Lakini sasa tumebadilisha, tumeweka step kidogo, kwa maana kwamba huku na kuingilia kunakuwa juu na huku chini kwenye kuoga kunakuwa chini. Kwa hiyo iko kama sentimita 8 hivi. Kwa hiyo manake kama unatoka hapa unakuja unaingia hapa, kwa hiyo unashuka hivi kidogo ili uweze kuoga. Kwa hiyo maji ya ukioga hayawezi kurudi upande huo. Kwa hiyo sasa lengo la kuweka hii groove ni kwamba tukifunga kioo cha partition, kwa sababu hapa tukishamaliza kazi ya tiles tunaweka partition ya kioo, ambapo sisi bafu yetu tumesema hapa itakuwa na sentimita 100, ambapo inakuwa hapa. Kwa hiyo kioo chetu sisi tutakifunga hapa, ambapo kwa chini hapa sasa kitakaa juu yake kwenye hii groove. Kwa hiyo ukiingia huku unakuwa unateremka unakuja kuoga. Na upana wa kioo chetu, kwa sababu mlango bafu yetu jumla ina sentimita 144. Kwa hiyo maana yake kioo chetu, kwa sababu tunaweka partition, sisi tunaweka cha sentimita 70. Kwa hiyo huu uwazi hapa, mtu hata ukiwa mnene kiasi gani unaweza ukapita. Kwa hiyo tutakisimamisha hapa kutenganisha tu maji ili mtu ukiwa unaoga hapa ili choo pia kisiweze kuloa, kwa sababu choo kama kinaloa afu kikitumia pia inakuwa shida. Kwa hiyo sasa nataka nikuoneshe tiles pia. Tiles gani tunazitumia na tunaziweka kwenye mpangilio upi? Hii ni tiles rangi nyeusi. Na size tunayotumia ni size ya sentimita 60 kwa 120. Uzuri wa hii hii tiles ya size hii ni kwamba kama bafu lako ni dogo, inasaidia sana kufanya kuweka hii mistari. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuwa kama ukuta mmoja hivi. Kwa hiyo sasa kwenye kujenga hapa, sisi kwenye hii bafu yetu tunatumia tunachanganya rangi, hatuweki rangi moja. Hii ni nyeusi, tumeichagua kwa lengo la kuiweka kwenye nani, kwenye sehemu ya kuogea. Kwa hiyo maana yake tunachofanya hapa ni hiki. Kwa hii sehemu ya kuogea huko, ambapo tumesema kwa kutakuwa na sentimita 100, ambayo sasa ijapokuwa ina sentimita 120, sisi tutakata sentimita 20 itabaki. Kwa hiyo manake kipande cha kuogea tu kitakuwa cha sentimita 100. Kwa hiyo zitazunguka upande wote huu sehemu. Kwa hiyo kuanzia hapa kuzunguka hiki kipande chote cha bafu mpaka sehemu hii hapa, yote itazunguka rangi hii nyeusi. Na huu upande mwingine ambao hauna sehemu ya kuogea, ni kuonesha size yake. Kwa hiyo zote size zote ni moja, size ya 60 kwa 120. Lakini sasa tunajaribu kuchanganya rangi, lengo tu ni kupata muonekano mzuri wa bafu. Kwa hiyo hii itakaa huku, na kuanzia hapa ambapo tumesema inaishia sentimita 100, kuanzia hapa kurudi hivi tunaweka rangi hii yenye rangi kama cream yenye shade ya cream. Kwa hiyo itakuwa hivi.
kwa manake sitakapokuja kukaa itakuwa na hii. Pata tu nikuoneshe hivyo uione inavyokaa. Hapo. Nataka nikuoneshe muonekano wetu utakavyokuwa. Kwa hiyo huku kutakuwa kweusi kote, upande huu hapa itakuwa rangi hii yote kuzunguka bafu zima. Ngoja nikuoneshe pia na floor tiles tunayotumia. Tunayotumia hapa ni size ya 40x40. Size ya 40x40 ambayo hii itakuwa ni floor. Sasa hii kwenye floor hatuchanganyi. Tunaweka rangi moja yote. Hiyo kuanzia kule mpaka huku kwenye sehemu ya kuogea. Lakini sasa kwenye hii step yetu sisi tunapofanya, hapa sisi tunaweka hivi. Hapa tiles yetu inakuja itakuwa inanyoosha kabisa huu mstari hapa. Na tiles hiki kipande cha sentimita 8 kutoka huku chini ndio kitakuja kitafunika. Kwa hiyo sisi hapa hatutatumia nini hiyo tunaita strips. Lengo tu ni kwamba kuifanya bafu hiyo ina muonekano tofauti kwa sababu strips watu wanatumia sana. Kwa hiyo sisi tunajaribu kubadilisha ili tuwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio tiles yetu tunayotumia. Sasa ngoja nikuoneshe strain ambazo tunazitumia sasa hivi kwenye bafu yetu kwa ajili ya kutolea maji taka. Yeah, sasa hizi ni tunaita ni strainer au drain bar. Lengo tu ni kwamba ni kutoa maji ya kuoga nje kupeleka kwenye shimo. Kwa hiyo sasa hapa kwa kuwa tumesema tunaweka partition ya kioo hapa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisha kama unataka kupiga deki lazima kuwe na strainer ambayo inasaidia maji ya kupiga deki huko yawe yanaingia sehemu. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa tunayo hii point yetu tunatumia strainer hii hapa. Itakatwa kwenye tiles itakuja ikae flush kabisa na nani na tiles yetu. Na huku kwenye sehemu ya kuogea tunatumia hii drain bar ambayo ni ndefu ya sentimita 40. Kwa hiyo hii ni pana, kwa hiyo itakuwa inaingia maji mengi sana kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ukishamaliza kuoga tu maana yake unakuta maji hayabaki yote yanakuwa yanatoka nje. Kwa hiyo hiyo ni hatua yetu ya kwanza kwenye setting na namna gani tiles tumekuja kuziweka tunazipangilia kwenye hii bafu. Lengo tu ni kuifanya bafu yetu hii ya kupendeza. Sio hiyo tuna hapa tuna hii tunaita soap bar. Ambapo hii tumeiweka pia lengo ni kuinogesha tu bathroom yetu. Kwa maana kwamba ina upana wa sentimita hapa ina upana wa sentimita 100. Yaani kama mita 1 hivi upana. Na hii kwa juu huku kwenda juu kuna sentimita 25. Unaona huu waya tumewekea waya ambao utakuja tuweke decoration fulani ya taa. Tukishamaliza kufanya tiles tunaiweka iwe iwe ya kupendeza sana kwenye bafu. Kwa hiyo tukimaliza bafu yetu itakuwa nzuri. Na kama kwenye ceiling kama unavyoona mwanzo kama unakumbuka ilikuwa ni ceiling ya kawaida kabisa ambapo ilikuwa tu ya moja kwa moja. Sasa tumejaribu kuidesign kwa namna fulani. Kwa hiyo imekamilika na sasa hatua inayofuata ni kazi ya tiles. Tukishamaliza kazi ya tiles na tunaweka urembo wa taa, basi kazi yetu itakuwa imeisha. Leo nimekuja kukuonesha hii master bathroom yetu. Kama unakumbuka mara ya kwanza tulikuonesha ikiwa haina tiles wala haijafanywa kitu chochote kwa sababu hata pointi za shower zilikuwa tofauti, lakini sasa tumeshaikamilisha kwa maana ya kurekebisha mifumo ya maji lakini pia kuweka tiles. Kwa hiyo kama unavyoona hapa hii ni pointi ya wash basin hapa. Kwa hiyo ni pointi ya maji safi kwa maana ya maji ya moto na hii ni ya maji ya baridi. Hii ni pointi kwa ajili ya maji taka. Kwa hiyo sasa kinachofuata hapa baada hii kazi ya tiles hapa tunakuja tuweke wash basin ya marble. Kwa hiyo manake juu itakuwa marble, juu itakuwa wash basin, chini kutakuwa na kabati na hii hapa itakuwa ni pointi yetu kwa ajili ya kuwekea umeme kwenye kioo. Sasa hii bafu sisi tumechanganya rangi kwa maana unavyoona upande huu mwingine tumeweka rangi nyingine kama ni cream hivi na ina maua maua fulani. Lakini huku hii sehemu ya kuogea tumeiwekea rangi nyeusi. Kawaida bafu ukichanganya rangi huwa inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo tumewekea hii sehemu tu ya kuogea ambapo kama unaona hapa kuanzia hapa mpaka hapa sisi tumeweka sentimita 90. Kwa hiyo kuanzia chini mpaka juu kabisa kule ni sehemu ya kuogea. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo sasa sisi tunaweka kioo sisi hapo cha kutenganisha. Kioo kama cha sentimita 90. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo tutaacha tu hii njia ya kupita kwa maana kwamba hapa itakuwa tutafunga choo. Kwa hiyo hapa tukishaweka partition yetu ya kioo maana yake ni kwamba mtu akiwa anaoga hapa kwenye shower hawala hawezi kurowesha hapo. Kwa hiyo hii hapa tunasema ni point yetu ya tunaita ni soap bar. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka maybe
maua ukaweka sabuni wakati huko, kwa sababu ukishajifungia hapa, wakati ukishaweka kioo ukishajifungia hapa, maana yake ni kwamba tena hakuna sabuni ya kutoka huko. Kwa hiyo hapa mambo yote tunayamalizia hapa hapa. Unaweka sabuni yako hapa, unaoga, na kama ni decoration unaweka kwa ajili ya kuifanya bafu iweze kuvutia. Kwa hiyo hata kama unakumbuka pia hii silini yetu mwanzo ilikuwa tu ya kawaida. Kwa hiyo tumefanyia marekebisho, tumefanyia designing. Kwa hiyo kama unavyoona na taa zetu kawaida, tunashauri kwamba kwenye bafu hutakiwi uweke taa kubwa ya kumulika. Kwa hiyo unaweka tu hii tunaita warm na zile taa ndogo ndogo. Kwa hiyo kama wakati ukiingia kuoga, kama hutaki kutumia hii taa ya warm, kwa hiyo unawasha hizi ndogo, ndio zinakumulikia ndani. Kwa hiyo kama unajenga unahitaji bafu la kisasa, kwa maana kwamba iwe ni nyumba mpya au ni kama renovation, basi usiache kututafuta sisi Justice Pipes Limited. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha picha ya ndege. Kwenye mitandao tunatumia Instagram ya Justice Pipes Limited, kwenye YouTube channel yetu pia tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo kama una maoni, kama unahitaji ushauri wa kitaalamu kuhusu mambo ya plumbing au tiles au bathroom designing, chochote ambacho unapenda kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye nyumba yako, kwenye mifumo ya maji na vitu kama hivyo, usiache kututafuta, kwa sababu tunasema nyumba ili iwe nzuri, kwanza bafu zuri, jiko zuri na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo usiache kututafuta bwana. Kwenye WhatsApp tunatumia 0788 860 048. Asante sana.